Kama mtu anazindika eneo, anasema mtu akiingia hapa apotee, na inakuwa hivyo. Kama mtu akizindika eneo, anasema nimezindika hapa, mtu akichukua kitu cha hapa asitoke, inakuwa hivyo. Sasa kuna watu ambao hawazindiki hivyo, wanakuja wanazindika eneo lako bila wewe kuwepo. Wanakuja kichawi, wanaweka huo uchawi wa zinduko, wanasema tunalizindika hili eneo, kuanzia leo huyu mtu akifanya biashara au anatoka tu anarudi mikono mitupu. Kuanzia leo hawa watu wanaoishi hapa hawataolewa, hawatazaa, hawatafanikiwa. Wanazindika lile eneo, wanakwenda zao. Alafu nyinyi mnakuwa mnaishi tu, kumbe kwenye ile nyumba yenu ardhi ni ya kwenu, kiwanja ni cha kwenu, nyumba ni za kwenu, lakini kuna watu wataalamu wa kichawi, wanakuja kichawi, wanakuja usiku bila kuonekana, wanawalaza usingizi. Nyinyi mnalala fofofo, siku hiyo mnajisikia kuchoka, nini imevunjika, mnalala. Wao wanakuja wanapanda madawa kwenye nyumba, wanawazindika watu. Wanasema kuanzia leo watoto wa kiume wa hapa ndio tunawazindika, wasiwe na akili ya kutafuta maisha, yawepo tu yanalandalanda mitaani, yawe machizi, yawe mafuta bangi, yawe malevi. Wanafunga, wanazindika, wanaondoka. Sasa wanawasikilizia, unakuwa tu nyinyi vilio, yaani huyu mtoto ameharibika, yaani huyu binti ameharibika, yaani huyu ameharibika. Familia yenu inakuwa namna hiyo. Leo inasimama kwenye msalaba wa Yesu, inasimama na damu ya Yesu. Tunakwenda kubomoa, tunakwenda kuharibu, tunakwenda kunoa, tunakwenda kuteketeza kila aliyeonea familia, kila aliyeonea. Tunabomoa mazindiko yote kwenye familia yaliyofanyika kwa siri, ambayo wewe huyajui, kwa jina la Yesu. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, tunaomba sio nafundisha, hakuna kuelekeza njia. Aina ya pili ni mazindiko ambayo umeenda wewe mwenyewe kuchukua kwa hofu ya wachawi, ukasema nijizindike, wachawi wasije kuingia kwenye mazingira yangu wakaharibu maisha yangu. Sasa wewe utakuwa una nia njema kwamba unahitaji ulinzi wa mashetani, lakini yule anayekupa ni mfanya biashara, ni mganga. Mganga anatafuta naye hela na maisha yake, anasema namwekea huyo mama kinga, lakini ili aendelee kubaki mteja, huyu baba na familia yake nampa kinga. Ili aendelee kubaki mteja, lazima matatizo yaendelee kuwa hayaondoki kwenye nini? Kwenye familia yake. Kwa hiyo ndani ya zindiko alilokuwekea, anasema kila baada ya mwaka mmoja matatizo yatokee makubwa kuliko haya, ili aje kuongeza nguvu ya nini? Ya zindiko. Kila mwaka ukifika, watu wao wagonjwa familia nzima. Ndio maana mwisho wa mwaka unashangaa familia yenu haiwezi kusherehekea kwa furaha. Kila mwisho wa mwaka ndio watu wanaugua. Kwenye Krismasi hapo, kwenye mwaka mpya hapo, ndio misiba inatokea. Anasema mwisho wa mwaka hapa yao mengi, matatizo, mabalaa, magonjwa, vifo, ili waje hofu ndani yao. Ndio watu wanakuwa namna hiyo, unakwenda wewe unabaki mikono mitupu. Ndio maana ukuta kila ukipata hela amenuiza, anasema namwekea zindiko, huyu mtu namwekea zindiko, ila kila akipata hela wazilete kwangu, wakipata hela wazilete kwangu. Kwa hiyo kila hela ikiingia, zindiko linasoma, hela inaingia, magonjwa yanaanza, balaa zinaanza, budi zinaanza kulia. Mnamwambia mganga, uliweka zindiko, mbona mambo yako hivi? Anasema njoni tuongeze nguvu. Unajua nimekana wenyewe nao wanajipanga, kila mkipata hela ndio mambo yanaibuka. Nasema leo ukiwa unayaona hayo, unayajua hayo, simama upande wa Bwana, ushambulie pamoja na mimi. Useme leo kila zindiko ambalo limekuwa chanzo cha matatizo kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye nyumba yangu, kwa jina la Yesu leo navunja. Sina uhusiano na zindiko la aina yoyote, kwa jina la Yesu. Ukifanya hivyo, Mungu ni wa haki, atakusaidia. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninakuja kinyume na kila zindiko ambalo ni chanzo cha matatizo niliyo nayo popote nilipo, kwa jina la Yesu. Mtu aliyezindika ofisi ili anifunge mimi, mtu aliyezindika genge ili anifunge mimi, mtu aliyezindika duka ili anifunge mimi, aliyezindika nyumba ili anifunge mpangaji wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyenifunga kwa zindiko lake leo popote aliponizindikia, ninapasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatuma radi ya uwezo wa Mungu ikapige kwenye ulimwengu wa roho walikoweka roho za mazindiko, roho za
matambiko, roho za makafara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa ulioanza ndani yangu ambao chanzo chake ni mazindiko ya kichawi kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu ninavunja, ninavunja, ninang'oa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaharibu kila zindiko. Haribika, haribika. Imeandikwa kwa maneno ya kinywa changu nitahesabiwa haki kwa jina la Yesu. Kila zindiko la kichawi la kuharibu maisha yangu kuanzia leo nalivunja, nalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zindiko lililofunga nisipate hela, nisipate kazi, nisipate ndoa, nisipate uzao, kwa jina la Yesu ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu. Kila zindiko lililofunga watu, familia isipenye, isistawi, isitajirike, isiongezeke, isitunze hela, kwa jina la Yesu ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu. Ninamponda mchawi yeyote anayenishambulia kwa kutumia mazindiko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu vipande, vipande vya majini vilivyotumwa kinyume na mimi, kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na kazi yangu. Haribu kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa kwa jina la Yesu. Piga maana Mungu, shambulia. Hiyo umekaa unatembea, omba, unasema navunja, ninaharibu, najitoa kwenye vifungo, niunganike na mazindiko, matambiko mbalimbali, chale za kichawi ulizochanjwa bila kujua. Wengine walilala wakaamka wamechanjwa, wengine kidoleni. Ina maana kila anayekufanyia jambo ana maana yake. Vunja leo kila chale za kichawi ulizochanjwa bila wewe kujua. Umechanjwa, mwingine shingoni, mwingine chini ya ulimi, mwingine usoni, mwingine miguuni. Vunja kwa jina Yesu. Hayo ndio mazindiko ya kichawi hayo. Haribu kwa jina Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaendea kila tambiko, uharibifu wa mashetani, uharibifu wa kichawi kinyume na maisha yetu, kwa jina la Yesu tunavunja leo kwa damu na kondoo. Panda leo kwa jina la Yesu. Futa chale zote za uharibifu ulizoamka umechanjwa, michirizi ya kichawi waliokukwaruza kwa damu na kondoo, waliotumia visu, waliotumia paka, waliotumia mbwa kukwaruza mwili wako, wakapaka dawa za kichawi, wakaharibu nyota yako, wakaharibu mwili wako, wakaharibu hatima yako, wakaharibu mvuto wako, kwa jina Yesu. Vunja kwa jina Yesu. Omba kabisa, sema na vunja kwa jina Yesu. Unasikia vitu vinatembea mwilini, vunja leo. Ni maombi holela, shambulia kwa jina Yesu. Fata tatizo lako, kila mmoja fata tatizo. Unasikia vitu vinatembea tumboni, omba kabisa, unasema kwa jina la Yesu. Vitu vinavyotembea tumboni viyeyuke, vitoke, viondoke kwa jina Yesu. Unasikia maumivu yamekatalia tu sehemu moja mgongoni, kwenye mfupa mgongoni, kwenye pingili ya mgongo, kwenye pingili ya kiuno, kwenye bega. Kuna saa unasikia kichomi kimekatalia kwenye bega, unatembea kwa shida, unainama kwa shida. Sio mapenzi ya Mungu. Leo lazima ufunguliwe. Leo tunawafata kwa jina Yesu. Tunang'oa silaha zao kwa jina Yesu. Tunang'oa leo vilivyokaa tumboni, vilivyokaa kifuani, vilivyokaa usoni. Tunang'oa kwa jina Yesu. Nang'oa leo kwa mamlaka ya moto kwa jina Yesu. Ng'oa leo, achia watu wa Bwana, toka ndani yao, achia mifupa yao, achia nyama zao, achia toka kwa jina Yesu. Madawa waliokanyaga, mwambie Yesu, kila dawa walionitega nikaruka, nikakanyaga, walioweka dawa bafuni, walioweka dawa mlangoni, walioweka dawa njia panda, kila njia walionitega imeandikwa, mitego yao iwanasa wenyewe kwa jina Yesu. Na haribu leo kila uchawi, uchawi bafuni, uchawi mlangoni, uchawi njia panda, uchawi kila mahali kwa jina Yesu. Waliokutega, waliokurushia, waliopiga mambo, waliopiga misumari, waliopiga chochote kwa jina Yesu. Kwa damu ya kondoo, waliokufungia vimao, waliokufungia vimao, mizinga ya kichawi, pasua pasua, saga saga. Yesu jiwe, jiwe kula pembeni na kuwaponda, waponde leo kwa jina Yesu. Wavunje leo kwa damu ya kondoo. Wanaoshukia baharini, wanaokulaani usiku, wanaokulaani mchana, wanaokulaani asubuhi, wanaotumia manuizo
manuizo ya kiharibifu, manuizo ya kishetani, manuizo ya kichawi, vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yakabao inaandikwa, yule Balaamu mchawi alipoona Israeli, Mungu amewabariki, Mungu amewainua, Mungu amewakusudia mema, shandakapa wakatamani. Nasema leo kwa jina la Yesu, Mungu achilie mafuta juu yako, Mungu achilie mafuta baraka, wautamani mwisho wako, wautamani mwisho wako kwa jina la Yesu. Balaamu akasema pamoja na uganga wake, akasema na waona wala sio karibu, na waona ni mwisho wao, mwisho wangu natamani uwe kama mwisho wao. Ninatamka kwa jina la Yesu, mwisho wako uwe mwisho wenye utukufu, uwe mwisho wenye baraka, uwe mwisho wenye amani, uwe mwisho wenye heshima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mwisho ambao shetani anataka ulete kwako kwa jina la Yesu, na pamoja kila mwisho usiotokana na Mungu na vunja. Yeye Yesu Kristo ni Alfa na Omega, ni baba wa mianzo na baba wa miisho yote. Kwa jina la Yesu, waliopanga kuleta mwisho wa biashara yako ninavunja kwa jina la Yesu. Waliopanga kuleta mwisho wa ndoa yako ninavunja kwa jina la Yesu Kristo. Waliopanga kuleta mwisho wa uhai wako ninavunja kwa jina la Yesu. Mungu aulete mwisho wako, Mungu aulete mwisho wako, asiulete mwanadamu, asiulete mnyama, asiulete joka kwa jina la Yesu. Waliopanga kuleta mwisho usio mzuri kwako, waliopanga kuleta mwisho usio na heshima, waliopanga kuleta mwisho wenye aibu kwa jina la Yesu ninavunja leo, ninaponda leo, ninakata vitanzi kwa jina la Yesu. Walioandaa mwisho wa ajali, kwamba mwisho wako huwe ni kufa kwa ajali, walioandaa mwisho wako ni kufilisika, kuishiwa, kuishi bila mavazi, kuishi bila chakula, huo ndio mwisho wako. Waliopanga kuleta mwisho wa watoto wako kwa jina la Yesu navunja leo, kwa maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa mkosa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja na ng'oa leo kila ujumbe wa kishetani, wa kichawi kwa damu ya Yesu, sindano mwilini, kiwembe mwilini, navunja na ng'oa kwa jina la Yesu. Nanga za kichawi ndani ya tumbo lako, ndani ya kifua chako, na ponda na ng'oa kwa jina la Yesu. Na sambaratisha waliokuwekea nanga usoni, waliokuwekea nanga tumboni, waliokuwekea nanga mgongoni kwa jina la Yesu. Umetembea na nanga yao, na ng'oa nanga hiyo na ikata kwa jina la Yesu. Huyo huyu kwanzia leo funguka, funguka, funguka. Shanokosapa shambulia mwana Mungu, imeandikwa, nimewapa damu cha madhabahu ili kufanya upatanisho, na mwaga moto Bwana, na mwaga moto Bwana kwa jina la Yesu. Iwe ni majini yametumwa, machoka wa mizimu, na ponda leo hayataleta mwisho wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu akasema, akawaambia kizazi cha Nuhu, na uleta mwisho wa kila mwenye mwili kwa jina la Yesu. Mashetani kuzimu, mashetani duniani, mashetani angani, mashetani makaburini yamepanga kuleta mwisho wako kwa jina la Yesu. Kila mwisho ulioandaliwa, vikao vya kichawi, vikao vya kishetani vilivyoandaa mwisho wako, wanasema mwisho wako umekaribia kwa jina la Yesu. Bwana majeshi, na uvunja mwisho huo, na uvunja mwisho huo, mwisho wa kichawi, mwisho wa mtaji wake, mwisho wa ndoa yake, mwisho wa biashara, ninakataa kwa jina la Yesu. Wameandaa akasema, leo ukienda utakula chakula cha mwisho, utavaa nguo kwa mara ya mwisho, utala usingizi kwa mara ya mwisho. Nakataa leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mpigeni shetani atawakimbia, mkaribieni Mungu atawakaribia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mwisho ulioandaliwa kinyume chako ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mambo yabadilike, yawe mapya. Ule mwisho na ufuta kwa jina la Yesu. Aliye mwanzo na aliye mwisho anasema, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, zaidi yangu hapana. Yangabashapo yangabashakata. Funguliwa leo, funguliwa leo. Kama una uvimbe tumboni, funguliwa leo. Kama una uvimbe kifuani, utoke leo. Kama una uvimbe kwenye titi, utoke leo. Kama una uvimbe kwenye nyonga, utoke leo. Kama una uvimbe kichwani, kwenye ubongo, toka. Hata kama ulipata ajali, una uvimbe kwenye ubongo, ninakataa kwa jina la Yesu. Hautafanyiwa upasuaji wa aina yoyote, na ituma damu ya Yesu yenye mamlaka, yenye nguvu, inayoisha vitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufunguliwe leo, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikufungue, ilete mwisho wa tatizo hilo, ilete mwisho wa balaa hiyo, ilete mwisho wa taabu hiyo. Damu ya Yesu ilete mwisho wa mateso kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguliwa kwa
kuanzia leo, upone kuanzia leo. Utafute uvimbe ulio ndani yako usione tena kwa jina Yesu. Uvimbe uliokuwa umeanza kwa hasira ndani ya ulimi wako, ndani ya koo lako, kwa jina Yesu. Tishio la kansa kifuani, tishio la kansa kidoleni, tishio la kansa katika moyo, kwa jina Yesu. Navunja tishio la kansa kwenye matumbo, unayehalisha damu, unayekojoa damu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Ninatuma moto kwa jina Yesu. Yesu akuponye, Yesu akufungue, Yesu akufungue kwa jina Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina Yesu. Funguka leo kwa jina Yesu. Imeandikwa hapana uchawi juu ya Yakobo wala juu ya Israeli. Na kufungua leo, na kufungua leo kwa jina Yesu. Shando kwa sababu funguka leo kwa jina Yesu. Na kufungua leo kwa damu Yesu. Na kuachilia moto wa Bwana kwa jina Yesu. Na kuachilia moto wa Bwana kwa jina Yesu. Kuanzia leo Mungu alete mwisho na utukufu, mwisho wenye baraka, miaka yako ikamilike, uvune kwenye umri mtimilifu kama ahadi ya Mungu ilivyo. Amekuchora katika viganja vya mikono yake, kuta zako zi mbele zake daima. Upone kuanzia leo, uende nyumbani kwa amani, magonjwa ya kuondokee, udhaifu ukuondokee, mauti iondoke kwenye familia yako, huzuni iliyotarajiwa isije kwa jina la Yesu. Mungu alimtoa Paulo kwenye kutazamia kwa taifa lote la Wayahudi kwa jina Yesu. Aibu ya Paulo Mungu akaiondoa. Kifo cha Paulo watu wamefunga, wamejiapiza kwamba lazima afe, waulete mwisho wake leo kwa jina la Yesu. Mungu akabatilisha. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, Mungu abatilishe mabaya yote waliopanga yakupate, hasara, laana, kifo kwa jina la Yesu. Majini waliopanga yalete mwisho wako, mizimu walioituma ilete mwisho wako kuanzia leo. Mungu abatilishe maneno aliyotamka juu yako ili alete mwisho mbaya juu ya maisha yako. Mungu abatilishe kwa jina la Yesu, juu ya biashara yako, juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya uchumba wako. Mungu abatilishe kila uharibifu uliotamkwa juu yako kwa jina la Yesu, juu ya kazi yako, juu ya ukoo wako, juu ya familia yako, juu ya wazazi wako. Ninabatilisha yote yaliyotamkwa juu ya kaka zako na dada zako na wadogo zako na mifugo yako na mali yako, kila mwisho ulioandaliwa kuja, mwisho ubaya kwa jina Yesu. Ninavunja vunja, ninateketeza kwa jina Yesu. Neno la Mungu ni moto, ni moto lao, ni moto lao. Ninaachilia moto huo kwa jina la Yesu. Nitembee ukiwa umelala, uote moto, uone moto unapokula, unapotafuna. Machoka, majini, mizimu, mashetani wa kila aina watafunwe kwa jina la Yesu, watafunwe kwa jina la Yesu. Waachie mwili wako, waachie roho yako, waachie nafsi yako, ufunguliwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu tuseme